Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi na maafisa 8 wa kaunti wamekamatwa na tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC wakituhumiwa kwa ubadhirifu wa zaidi ya shilingi bilioni 1.5. Wapelelezi wa EACC wanasema walichokora nyumba na afisi ya Wamatangi na kupata shilingi milioni 12 pesa taslim na dola za Marekani 13,000. Watuhumiwa hawa wanachunguzwa kubaini madai ya ubadhirifu wa pesa, mgongano wa kimaslahi, ukiukaji wa sheria za fedha na utumizi mbaya wa afisi. Laban Shaban sasa anatufungulia taarifa zetu jioni hii. Ni msako wa asubuhi Jumanne, makachero wa tume ya maadili na kukabili ufisadi EACC wakivamia makazi na afisi za maafisa wakuu wa kaunti ya Kiambu wakilenga kubaini madai ya ufisadi. Katikati ya pekechua hizi ni gavana wa Kiambu Paul Kimani Wamatangi. Kutoka nyumbani kwake, wapelelezi wanasema walitoa shilingi milioni 12 pesa taslim na dola 13,000 za Marekani. Pesa walizonusa wakasema wanashuku ni mazao ya ufisadi. Kulingana na EACC, hiki ni kionjo tu cha njama wanazodhania ni za giza. Katika kitovu cha sakasaka zao, EACC wanasema wameng'amua kashfa ya zabuni ya shilingi milioni 230 ya uzinduzi wa mfumo wa upangaji rasilimali za kibiashara iliyokabidhiwa kampuni ya MS Filtronic International katika mwaka wa kifedha wa mwaka 2022 mwaka 2023. Dili hii inaendelea kuchunguzwa, washukiwa wakichunguliwa na darubini ya ukiukaji wa kanuni za ununuzi, mgongano wa maslahi na utumizi mbaya wa afisi. EACC pia inaangazia madai ya maafisa wa kaunti kulipokonya gatuzi la Kiambu shilingi bilioni 1.5 zinazosemekana kulipwa kwa kukwepa sheria za zabuni na usambazaji wa bidhaa na huduma hewa. Wengine wanaochunguzwa ni Peter Njoroge Ndegwa, katibu wa kaunti; Nancy Njeri Kirumba, waziri wa fedha; Salome Muthoni Wainaina, waziri wa ardhi; William Kinyanjui Kimani, afisa mkuu wa fedha; Phyllis Wanjiru Muirore, mkurugenzi wa usambazaji bidhaa na huduma; Henry Mburu Waweru, mkurugenzi wa mapato; Paul Kibe Wangari Karani; Bernard Kabaiku Theuri, mkurugenzi wa kampuni ya MS Filtronic International Limited. Huku makachero wakiwabana kwa maswali ndani ya jumba hili kwa saa kadhaa, nje ya makao makuu ya EACC, wafuasi wa Wamatangi walifika kwa mabango wakitaka aachiliwe, wakisema gavana wao ni mweupe kama pamba, eti anafuatwa na njama za kisiasa. No, all those are stories. You know, when you hear, if you have a case, you take it to court. And then when you take it to court, then the court rules. The order that was used to come and harass my family was a fictitious order. It is from the court, but it was obtained fraudulently. Gavana Wamatangi baadaye aliondoka EACC na kuandamana na wafuasi wake katika mitaa ya Nairobi. Watu wajue ya kwamba hii kiti ya gavana wenye hupeana ni wananchi na wanachagua mtu, haitafutwi. Msako wa madai ya ufisadi unajiri wakati ambapo magatuzi yanateta kuwa serikali ya kitaifa imewacheleweshea mapato yao na pia siasa za ubabe zinatokota katika mlima Kenya. Laban Shaban, NTV, Nairobi.